kuishi. Akasema ni mahali pa pumziko la nini? La moyo. Tena akasema mara mwingine anapokuwa na stress, mara mwingine anapojikuta ana mambo yanamchanganya kwenye ufahamu wake, anahitaji pumziko la moyo. Wapi? Hotelini? Kijiweni? Ba? Wapi? Mahali pa pumziko la moyo, weza la mwanamke au la mwanaume, ni nyumbani. Anaporudi aseme, apokelewe na ile love, apokelewe na ile tabasamu, apokelewe na vitu vizuri pale nyumbani. Huyu mtu atakufa mapema. Lakini imefika wakati wanawake wengi, historia inaonyesha wanaume wanatangulia kufa, wanawake wanabaki. Unajua kwa sababu gani? Wanaume sio wasemaji, wanakufa na tai. Wanaume wanakaa na vitu ndani, hawasemi. Wanawake kuongea ongea huwa kunatubeba. Kuongea ongea huwa kunafanyaje? Kunatubeba. Nyumbani pawe ni mahali pa kucheua stress zako na ziwe zitulizwe. Haya maisha si matamu sana. Sasa kuna ule wimbo anasema kazini kwangu wanivuruge kichwa. Mpenzi wangu alifuruge kichwa. Anasema haiwezekani. Ndipo anapogeuka anaenda kufanyaje? Ile ni message tamu sana ile. Ndipo anapogeuka anaenda kunywa, kwa sababu kazini kelele, nyumbani kelele, aende wapi? Piga kilaji, maisha yaende. Sababisha apige kilaji. Ni nani? Nyumba. Ni nyumba. Ni wewe. Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni patamu eh? Hapo ni patamu eh? Kwa hiyo kesi zitapungua. Ukiniletea kesi ya mumeo, nakwambia wewe ndio tatizo. Ungekuwa na kinywa kitamu dada, mwanaume angekaa nyumbani akatulia. Ungekuwa na lugha inayomvutia, angemisi kurudi nyumbani, lakini anapitia kwenye baa kwa sababu anajiuliza, vile vitege nyumbani nikikutana nazo, ngoja niende, muda umeenda, nikirudi nilale. Haleluya. Haleluya. Kuna upande napendelea au na balance? Kwani hakuna wanawake wenye gugu? Hakuna wanaume wenye gugu? Mwanamke anafika mara anaamua tu kujiunguza. Naamua. Kumbe hataki umuongeleshe na kelele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itengeneze paradiso kwenye ndoa wewe. Tengeneza raha kwenye ndoa jamani. Kwenye ndoa sio kugumu, sio ndoa, yani sio nisemeje? Usiseme kwenye ndoa kugumu. Kugumu kwako wewe, wenzako tumewini. Wenzako tumefundishwa, tukafundishika, tukajua. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwambiaje? Ndani wanaume mkae kwa kutulia. Nikamwambia hivi, ujue ukiweza kumhendo mwanaume, ukiweza kumkea, unajua unajisukumia kama mlee. Ukisema twende mko anaitika. Ukisema tufanye hivi anaitika. Ataachaje kuitika wakati umepondaponda mifupa yake? Umelainisha mifupa yake kwa maneno yako matamu. Unaambia leo usijisikie kula ngombe. Anaambia haina shida, twende utakula nini? Ni kwa sababu umeufikia moyo wake. Umemtengenezea paradiso. Unajisukumia tu anaitika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kelele na mama kila siku sina. Kila siku sina. Kwa sababu ya nini? Hujamtengenezea pumziko. Kazini anapigiwa kelele pale hujafyeka, pale hujafanya hivi, nitakupa siku tatu, anafika nyumbani tena kuna nyuki. Kwa nini asitafute kijiwe? Bwana Yesu asifiwe. Mnanipenda au mmeanza kunikasirikia? Biblia inasema katika Ibrania 13 mstari wa 4. Narudia tu alafu sio nitaingia kwenye somo la leo. Ibrania 13 mstari wa 4 Biblia inasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na malazi yawe safi. Leo nataka nirudi hapo kwenye malazi hapo. Na malazi yawe safi. Tafsiri ya malazi si kitanda kile mnacholalia. Tafsiri ya malazi ni ile style ya kule ndani. Mnafanya ile ya Mungu au mmetengeneza ya Sodoma na Gomora? Hakuna watu wanafika mahali anataka kuvuka ukuta. Unafikiri wanayoyafanya haya wako dunia, wako mbinguni? Wako huko duniani. Hakuna wanaume wanafika mahali jamani anasema hivi, mke wangu nataka leo nijaribishe kupita huko, hawapo. Hayo malazi yako safi, hayako safi. Hilo staili Mungu hajairuhusu.
na kuruhusu achika. Achika uende mbinguni. Ikifikia mahali mtu anasema wenyewe utakata hicho kipande. Wanasema kwa mparange, si ndio? Ukiona amefikia mahali pa kuomba hapo natoa kibali, achika. Narudia. Kwa sababu huyo hayupo kwa Mungu, ni mchafu, ni wa kuzimu, hata mfanyaje hamtaenda mbinguni hata kama ni mumeo. Na malazi yawe na staili ziwe upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tu unakaa hapo kwa kipengele mbinguni uwezi, hata kama nitakuchunga mimi, wewe ni wa jehanamu ya moto. Hata kama utachukua na nabii na mtume, kama unafikia mahali pa kuvuka ukuta, nataka nikwambie mbinguni huendi. Tuko pamoja? Amen. Kuna wanawake wanavumilia. Kuna wanawake wanafanyaje? Wanavumilia. Anasema usiku nipo natoka nje, mwambie toka. Mwambie nenda, nataka kwenda mbinguni, lakini hapo sigupi. Unajua kwa sababu gani? Usiposimama imara kuutetea mwili wako, ukianza kuoza, ukianza kutoa uchafu huku, anakusubiri wewe unainuka, anaenda tafuta mwingine. Kaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kuna kitu nimekarudia rudia tu hapo, nataka tu ili twende pamoja na yule ambaye inawezekana jana hakuwepo. Baba kasema nyumba ni mahali ambapo Mungu anatakiwa atajwe. Mahali mke na mume waliokubaliana kuishi pamoja, mahali hapo anatakiwa Mungu atajwe. Akasema kanisa nzuri linaanzia kwenye ndoa. Kanisa nzuri linaanzia kule nyumbani. Haiwezekani kule nyumbani mtu anafika wakati anakiuka maagizo ya kiungu, anafanya kama uchafu uliofanyika kwenye Sodoma na Gomora, alafu mnakuja mnasema wanandoa mmebebeana pochi, mwingine kambebea mwenzake koti. Wacha uchafu. Nasema kwa sababu yapo. Hayafanyiki mbinguni, yanafanyika duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni nyumbani kwako, iwe sijui uko kwenye mazingira ya aina gani, malazi yawe safi. Ndoa iheshimiwe na malazi yawe safi na staili ziwe safi. Kizazi hiki kimekuwa ni kichunguzi. Freemason ni wajanja sana. Freemason ni wajanja. Wamefika wakati wame unajua kuna magrupu yako kwenye FB, anakwambia grupu la unyago. Wewe ingia huko. Unakutana vitu vya ajabu. Watu wanageuza maumbile yao. Alafu anapatikana mtu anauliza, anasema mbona kama vile naona kama viuchafu uchafu vinatoka. Akasema unaogopa nini wewe? Unamnyima mtoto wa mwanaume mwenzio kwa sababu gani? Wakati mbona choo ni kigumu kuliko hicho kitu. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Choo kinafananishwa na maumbile ya mwanaume? Mungu awape neema, pata ufahamu eti. Pata ufahamu, usiseme kwa sababu ni mume wangu ameomba hapa nimpe. Achika. Huyo sio mwanaume, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Au wanaume haya hayapo? Kama ufanye umeyasikia, si ndio? Ni jehanamu ya moto. Hata kama atakuchunga nabii na akakuzika nabii ukifa, ni jehanamu ya moto. Usikubali. Hallelujah. Kwa habari ya yale ya jana, niishie hapo. Sasa niingie kwenye somo la leo ambalo Mungu amenipa kibali.